sesh music. What's up? What's up? What's up? What's up? What's up? Sugar boy. What's up? Anona ibu, kanisa na tamtenga. Anona ibu, esh, wasubira zia bandaki. Anona ibu, esh, kanisa na tamtenga. Anona ibu, esh, wasubiri na bado. Shinda shuo koke Zidiza ndani zote unatutolea Taratibu sita pike Wenzetu pombe memkata Anavua nguo Wenzetu pombe memkata Nani ule Jirani pombe memkata Kifaransa kinapanda Mshike pombe memkata Dondoka na bado Aibu Mkuchu Relax Aibu Atanyuma nyunafanya msilali Na bado Mbuna haya machachi geni kipanda ngazi Hapo chachi Yani pete tu ya uchumba Siwa rusi ndo mnakosa na hali Na bado Mbuna haya machachi jenta subiga jayo Hapo chachi Kipiki tu inafanya na vimba Janjepewa sandege Pia moja tu ananza kuyumba Je ataweza whisky Hapo chachi Mafeto Nap Kacha Nap Hey Nap Chana tunachana sinite ex Jifanya hatu jajuwana usilete kesi Ukwana wivu husha chana hakuna mess Naputuli nangu wano usio ex Naputumbia mshala wangu na kumanini Nanguvu pia jesho yangu kumibedeni Nakuna unalewa nini ajabu Kumacha Na bado Relax Aibu